Tumsifu Yesu Kristo. Mimi ni Padri Melkisedek Wafula, padri kutoka parokia ya Ndalu katika jimbo la Bungoma. Mimi ni mmoja kutoka katika idara ya haki na amani katika jimbo hili, na mwaka huu tunamshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametujalia tuweze kuingia katika kampeni hii ya mwaka huu wa 2025, na mada kuu ambayo tumepewa na mama kanisa ni Kenya tunayoitamani. Kwa Kiingereza inaitwa The Kenya We Desire. Tumekuwa na wiki mbili ambazo tumeongea juu ya familia, msingi wa kanisa letu na jamii, na katika juma la pili tukaongelea juu ya ufisadi. Juma hili la tatu tumejaliwa kutafakari juu ya vijana, na vijana ni rasilimali isiyotumika ifaavyo. Kwa Kiingereza tunasema kwamba youth the untapped resource. Na kwa kawaida katika mipangilio yetu ya Lenten campaign huwa tunakuwa na mafundisho kuhusu topic hiyo ambayo tumepewa, mada hiyo, na mada hiyo huja kwa kutazama, amua, alafu tenda, kwamba kila sehemu ama kila topic amba mada ambayo tumepewa, tunatafakari, tunapewa ile simulizi, alafu baadaye tunaiweka katika maisha yetu, tuweze kuitafakari vema na kutenda. Kwa hivyo mada yetu ya wiki hili la tatu ambayo inaitwa vijana, rasilimali ambayo haijatumika vizuri, tungelipenda tupitie kwa yale ambayo tumejaliwa ili tuweze kutazama hawa vijana ni watu wa aina gani. Kifungu cha 260 katika katiba yetu ya Kenya kinamtambua kijana kwamba ni mtu aliye na kati ya miaka 18 na 35. Huyo ndiyo kijana kulingana na katiba yetu, kifungu 260. Na kwa hivyo unapotazama katika sensa yetu ya mwaka wa 2019, Kenya tulipatikana kwamba tuko idadi ya watu milioni 47, na wale ambao wako chini ya miaka 35 ni watu milioni 37. Kumaanisha kwamba vijana ndio wengi katika taifa hili. Wale waliobakia milioni 10 ni wale ambao wako na miaka 35 kwenda juu. Na labda baada ya miaka 5 tangu tufanye ile sensa, saa hizi sensa hii inaweza kuwa imeenda juu, percentage yake imetoka 75% na labda imefikia 80%, kumaanisha kwamba vijana wamekuwa wengi kuliko watu wengine ambao wako na miaka 37 kwenda juu. Na basi tungependa kwamba hawa vijana mwaka wa 2023 kutoka kwa commission ambayo inaitwa Commission for Higher Education, takwimu yake ilituambia kwamba vijana 50,000 kila mwaka wanafuzu kutoka vyuo vyetu vikuu. Hatujataja vyuo vingine ambavyo ni vocational training colleges na zile technical schools, kumaanisha kwamba vijana ambao tuko nao ni vijana wengi sana. Na vijana hawa wako na ujuzi, wako na akili, na wamepatiwa fundisho fulani ambalo wanastahili kulitenda wanapokuwa katika shule, na wanaporudi nyumbani unapata kwamba hawaendi vile walivyofundishwa. Na ndio maana simulizi yetu ya leo inatupatia kijana mmoja ambaye anaitwa Shupavu, ambaye pamoja na mwenzake ambaye anaitwa Ovu, wote walienda katika shule, wote wakaenda katika vyuo vikuu, wakagraduate, wakafuzu, na mmoja akawa kwamba anatafuta jinsi anavyostahili, baada ya kufuzu anavyostahili kujimudu
ajisaidie mwenyewe na asaidie familia kule nyumbani. Mwenzake ambaye anaitwa Ovu, tunaambiwa kwamba alikamilisha masomo yake na akaanza vitu ambavyo vinaitwa cyber crime. Kutafuta mali au pesa kupitia njia ya ukora. Na kwa sababu ya influence, kwa sababu ya kuadhirika na urafiki wake shupavu, aliyekuwa kijana mwema, kijana mzuri, amelelewa nyumbani vizuri, na hata alikuwa anaitwa askofu kwa sababu alikuwa na maadili mema, alikuwa kijana mzuri, anatambulikana nyumbani. Basi akiwa katika mji huu akaipatana na huyu kijana rafiki wake, na basi akaona kwamba angelipenda apate hata naye utajiri ama mali kwa urahisi, na akajiunga na kijana huyu, na basi hivyo ndivyo alipatikana na akashikwa. Na baada ya kuachiliwa, wazazi wake walienda kumtazama alipokuwa anatolewa katika kifungo, na wakarudi na mtoto wao nyumbani. Na aliporudi nyumbani, yale mafundisho aliyoyapata alipokuwa katika chuo kikuu akayaweka maanani katika kijiji chake, na akawa kijana mwema sana kule nyumbani. Na hii ndio inamaanisha kwamba vijana wetu wako na ujuzi. Vijana wako na ujuzi, wako na kila hali ambayo umepata katika vyuo vikuu, lakini kwa sababu ya kutopatiwa nafasi iliyo nzuri sana, ndio maana wanajipata katika hali ambayo ni mbaya sana. Na ndio maana utapata kwamba wengi wao wanaingia katika mambo haya ambayo yanaitwa crimes, wanaingia katika mambo ambayo yanaitwa madawa, wanaingia katika maisha ambayo sio maisha mema, wanaanza kutumia vileo, wanaanza kutumia bangi, maisha yao yanakuwa magumu kabisa. Na hata unapata kwamba familia wanapotaka kuanzisha familia zao zinaanza kuwa na changamoto kubwa sana. Kwa hivyo kama kanisa ama kama jumuiya tunafanya kitu gani? Kitu ni kwamba vijana hawa wanaporudi kutoka masomoni, wanaporudi wana ujuzi, tumesema kwamba wana ujuzi na wana kila kitu ambacho inahitajika, tuwape nafasi iliyo nzuri sana ili waweze kuitumia. Sio lazima kwamba wapatikane katika towns, kwa maana unapoona huyu kijana ambaye anaitwa shupavu, baada ya masomo yake alipobaki kule mjini, hakuwa na lolote, ila baadaye akaingilia maisha ambayo ni maisha maovu, na baadaye akafungwa. Kwamba nyumbani, katika vijiji zetu, mahali ambapo vijana hawa wamezaliwa, mahali vijana hawa wamelelewa, kuna rasilimali ambazo ni njema sana, ambazo vijana hawa tunapowasaidia vema wanaweza kutenda. Kanisa na jumuiya kwa ujumla tuna wajibu mkubwa wa kuwasaidia vijana wetu ambao wana ujuzi huu ili waweze kutenda kazi hiyo. Namba 2, cha pili ni kwamba vijana hawa licha ya kwamba tunawapatia nafasi ile nzuri ya kutenda kule nyumbani, pia tuwapatie moyo waweze kujiandikisha na kujiandikisha kama wapiga kura. Kwa maana percentage yao, asilimia yao kubwa hii ndiyo itakayoamua jinsi uongozi wetu utakavyoenda. Tumetoka tu mwaka uliopita, tumekuwa na mambo ya vijana ambao ni Gen Z, na hao ni watoto vijana wetu ambao wamemaliza shule, wako nyumbani. Kama wapewi nafasi, ni kitu gani ambacho kinatendeka? Wanakuwa na ule uchungu moyoni mwao, wanakuwa na uchungu kwamba hakuna lile ambalo wanatenda. Na basi wanapopata mwanya, wanapopata nafasi ambayo ni nafasi ya kuwasaidia waweze kutumia nguvu zao, na ndio maana utawapata wako kwa barabara, wanauliza kila ambacho ni haki kuuliza, lakini utapata kwamba labda ni kwa njia mbaya sana. Majuma yamepita, juma moja hivi, tumeona vijana kule, imekuwa Githurai, Nairobi, jinsi walivyovamia maduka ya watu, walipovamia wale ambao waendeshaji wa magari katika barabara ya Thika, kuwapora mali, kuwanyang'anya kila ambacho wako nacho. Ni kwa sababu gani? Wana nguvu, wana ujuzi, lakini ujuzi huu na nguvu hizi hatujawapea nafasi. Kwa hivyo tuwapee nafasi vijana wetu kupitia serikali. Tunaposema kwamba vijana wako pale, tuwapatie nafasi. Alafu juu ya yote
tuwaambie waweze kujiandikisha ili waweze kufanya uamuzi ulio mkubwa sana kwa kuunda serikali. So wito wetu kama kanisa, na ni vizuri serikali yetu imeanzisha IEBC, kuiforma IEBC by mwezi wa 4 itakuwa iko tayari. Vijana wetu waende wajiandikishe na wawe tayari kabisa kufanya uamuzi kupitia ballot, kupitia kura, lakini sio kupitia katika njia ambayo sio nzuri. Kipengele cha 3 kuhusu vijana wetu ni kwamba licha ya kwamba tunatafuta nafasi ya kutumikia taifa na pia mambo ya kura, ni vizuri pia vijana wetu waweze kulipenda kanisa, wasimsahau Mungu. Kijana ambaye tunamsoma katika simulizi ya leo ambaye anaitwa Shupavu alikuwa mwema sana, kijana mzuri sana. Alipokuwa nyumbani akaenda na maadili mema sana, hata alipoenda chuo kikuu. Lakini alipofika mahali, kwa sababu ya kutana na rafiki wake hasa ambaye anaitwa Ovu, na hivyo ndivyo alivyopoteza maadili yake na akapoteza mwelekeo. Kwa hivyo ujumbe ni nini kwa vijana? Licha ya kwamba labda tunakuwa na changamoto hapa na pale, licha ya kwamba labda tunakosa ukosefu hapa na pale, tusimsahau Mwenyezi Mungu. Tusimsahau Mwenyezi Mungu. Mungu ndiye anayetujalia na Mungu ndiye atatufungulia njia zetu ili tuweze kusimama imara katika utendaji wetu na katika ujana wetu. Kwa hivyo tunaomba kwamba wiki hili la 3 tunapotafakari juu ya vijana na tunapotazama jinsi wanavyotenda kazi na jinsi wanavyokuwa na ule ujuzi na nguvu ambazo wako nazo, wazazi pamoja na familia tusikate tamaa. Na pia tunaomba kwamba vijana wetu wasikate tamaa. Changamoto iko kila mahali, wawe na matumaini, nguvu zao waziweke katika mahali palio pema, waepukane na maisha ambayo ni maovu, na Mungu atatuwafungulia njia na atawajalia mema. Tunapoombea vijana wetu juma hili la 3, kipindi hiki cha Kwaresma, Mungu aweze kuwasaidia na kuwapa neema na kuwajalia maisha yaliyo mema, na baraka zake Mungu Mwenyezi ziweze kukaa pamoja nanyi, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.